Na mkaribu tena mtazamaji, semi za amani na umoja zilisheheni katika hafla ya kusherekea utamaduni wa jamii ya Waborana iliyofanyika katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Na waziri wa michezo Kipchumba Murkomen alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya kukata na shoka. Hali ya hewa katika ukumbi wa Bomas ilibadilika Jumamosi. Jamii za Borana, Gabra, Burji na Gari wakijimwaya mwaya katika hafla ya kusherehekea utamaduni wao. Wadogo kwa wakubwa walifika kwa wingi kushuhudia safari ya jamii zao. Viongozi kutoka kaunti za Marsabit, Isiolo na Tana River wakijumuika nao. Mambo ya ukabila tumalize na tuweze kufanya kazi pamoja. Na ndio sababu siku ya leo sisi wote watu wa Northern Kenya, watu wa Marsabit, watu wa makabila mbalimbali tumejaza hapa. Rais wetu ametuheshimu sana na tunamheshimu, tunampenda, tunamshukuru, ametupatia PSS kadhaa, ametupatia CEOs kadhaa na anaendelea kutuongezea. Hii Waborana wamebaki nyuma kwa muda mwingi, muendelee kushikilia sisi na sisi tutaendelea kushikilia yeye. Waziri wa michezo Kipchumba Murkomen, aliyekuwa mgeni mashuhuri, alipongeza umoja wa jamii hizo na kusema serikali imepiga hatua kuhakikisha jamii hizo zinapata usawa nchini. Tutafanya lolote liwezekanavyo kuhakikisha tumerekebisha historical injustice. Ndio unaona kwamba mheshimiwa rais alikuwa rais ya kwanza kufungua njia ya LAPSSET na mzigo ya kwanza ya kwenda Ethiopia ilifanyika mwaka huu. Sisi kama Wakenya, sio jamii ya Borana peke yake, lazima tupende, we must love sanaa zetu, utamaduni wetu, turathi zetu. Manake if we don't do that, hamna atakaye kuja kudumisha utamaduni zetu. Kando na muziki, waliofika walipata fursa ya kula mapochopocho ya maankuli kutoka jamii ya Waborana. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.